Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, afisa mmoja wa polisi ameuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia leo akiwa mjini Garissa, ilhali mwenzake anauguza majeraha ya risasi baada ya watu wasiojulikana kuwamiminia risasi. Visa vya maafisa wa polisi kuuliwa mjini Garissa vimekithiri, ambapo wiki chache zilizopita maafisa wawili wa polisi waliuliwa. Hussein Mohamed na taarifa zaidi. Wenyeji wa eneo la Garissa wakishuhudia athari za kuuawa kwa afisa wa polisi aliyefariki kwa kumiminiwa risambulia walipokuwa katika kibanda cha kahawa. Maafisa hao walikuwa wakishika doria mjini humo mwendo wa saa 2 usiku. Wakati walikuja saa 1:30 wakaniambia niwaekee kahawa. Wakati nimewaekea kahawa, mimi nikaingia hapo ndani. Na walikuwa askari wawili na wasomali wawili walikuwa wamekaa hapo. Mimi nikaingia hapo ndani kupanga ni friend. Ndiyo nikasikia hiyo nini, wamepiga sijui ilikuwa risasi. Mimi kuangalia hizi, wakaniambia nilale chini. Mimi nikalala chini ya mesa. Wakati nimeamka, nikamaliza dakika 3, kuamka hivi kuangalia nje, nikaona askari wawili, tu wamelala chini. Mmoja akaniambia nilale, mmoja hakuwa amekufa. Mmoja akaniambia nilale hapo chini, nikalala. Kulala kumaliza dakika 7 hivi, mimi nikatoka, nikafunga, kuangalia nikaona hakuna watu wengine wako hapo nje. Nikafunga alafu nikaenda. Aidha, washambulizi hao walidaiwa kuwa barobaro, waliwaibia maafisa hao bunduki aina ya G3. OCPD wa Garissa, George Losku, alidhibitisha kisa hicho na kusema hadi sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Hata hivyo, Losku hakushirikisha uvamizi huo na kundi la Al-Shabaab, huku akisisitiza kwamba uchunguzi wao unaendelea. Shambulizi hilo limejiri wakati ambapo maafisa wa polisi wamekuwa wakilengwa na uvamizi wa aina hii, kisa cha hivi karibu kikiwa shambulizi la gruneti katika kambi ya polisi wa utawala na kumjeruhi afisa mmoja mjini humo. Aidha, mwezi mmoja uliopita maafisa wawili waliuawa kupigwa risasi na washukiwa wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Hussein Mohamed, KTN Leo.